Habari. Leo ningetamani zaidi kuongea na kina dada au kina mama ambao wamejifungua lakini wanakuwa hawataki kuwanyonyesha watoto wao direct kwenye ziwa kwa sababu mbalimbali. Sababu kubwa huwa ni tunasema kwa kizungu cosmetic reasons, ambayo tunaiita ni sababu ya kiurembo. Mtu anakuwa hataki kumnyonyesha mtoto wake kwa sababu labda anaogopa kwamba maziwa yake muonekano utabadilika, shape ya ziwa litaharibika, atakuwa hana muonekano mzuri. Natamani kuongea na nyie kwa sababu nahisi wengi wanakuwa hawajaelewa kwa nini ni muhimu kumnyonyesha mtoto wako kwa kipindi kile cha miezi sita mfululizo, na hiyo miezi sita ni exclusive bila kuchanganya kitu kingine, na kuendelea zaidi mpaka miaka miwili au mwaka na nusu utakapopenda, lakini most inashauriwa miaka miwili. Sasa nitaanza na wewe ujue athari au challenge ndogo ndogo au madhara ambayo unaweza ukapata kutokana na kukataa au kuavoid kumnyonyesha huyo mtoto wako ambayo umepewa zawadi na Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa, athari moja ya kwanza kubwa ambayo wewe inaweza ukaipata ni kukosa bond nzuri na hao watoto wako au na huyo mtoto wako ambaye umejifungua. Hiyo ni hasara ya kwanza, una lose ile bonding na mapenzi kwa yule mtoto. Lakini kitu cha pili, inakuwa ni risk ya wewe kupata obesity, mwili kuongezeka kipindi hilo umejifungua, mwili kuongezeka na kuwa mkubwa sana kufikia uzito ambao hautakiwi. Na sababu nyingine ambayo sio nzuri, yani hasara nyingine ambayo unaweza kupata kutokana na huko kutokumnyonyesha mtoto wako, ni unaweza ukashika ujauzito unaofuata kwa haraka zaidi. Sababu tunasema kipindi cha kunyonyesha au unavonyonyesha mara kwa mara mfululizo vizuri unapokuwa umejifungua ni mojawapo ya njia ya uzazi wa mpango, tunaita natural birth control. Inasaidia wewe katika kipindi hicho kama uzazi wa mpango, kama njia moja ya uzazi wa mpango ya asili. Kwa hiyo utaikosa utakavyoacha kumnyonyesha huyo mtoto wako. Na kitu kingine ambacho ni cha hatari zaidi, unakuwa unajipelekea kuwekwa kwenye riski ya kupata kansa ya ziwa au breast cancer, na pia hata ovarian cancer. Unapoavoid kumnyonyesha mtoto wako, unakataa kumnyonyesha mtoto wako kwamba utaharibika kifua sijui nini na nini, unajisababishia kuwa katika hatari kubwa ya kupata kansa ya ziwa au kansa ya ovary, lakini pia kuingia katika uzito usiotakiwa, lakini pia kupunguza au kukosa ile bond connection yako wewe na mtoto na mapenzi pia. Hiyo ni summary kwa ufupi. Lakini baada ya kujua hayo, nataka nikufahamishe faida kubwa ambazo unaweza ukazipata unapokuwa ukifanya kunyonyesha hiyo breastfeeding. Faida ya kwanza, maziwa yako hayo yana virutubisho vyote muhimu ambavyo vinahitajika katika ukuaji wa mtoto na maendeleo yake pia ya ubongo. Kwa unapomnyonyesha mtoto wako vizuri, anapata maziwa ya mama, inamsaidia kuongeza kinga ya mwili lakini pia kujenga ubongo wake vizuri, anaweza akawa na uwezo mzuri wa kufikiria, na unamuepusha pia na na changamoto za rishi, kama vile unamuepusha na kupata utapiamlo. Unapomnyonyesha anapata virutubisho, kwa mtoto wako atakuwa vizuri, atakuwa na afya njema, na utamuepusha na kupata changamoto ya utapiamlo. Lakini faida nyingine, inasaidia kwa sababu unapomnyonyesha maziwa yako mwenyewe direct, mtoto inamsaidia, inakuwa ni nyepesi zaidi kumenyenywa au kudigestiwa na mtoto. Kwa vitu vyote muhimu anavipata. Maziwa yale yako yametengenezwa special kwa ajili ya kukidhi uhitaji au matumizi ya mtoto anayoyahitaji ili kukua. Na kitu kingine, hii inaongeza kinga ya mwili ambayo tunasema ina wingi wa seli nyeupe, seli ya askari ambazo zinapigana dhidi ya magonjwa. Lakini pia hujenga afya ya mtoto na akili.
unapokuwa unamnyonyesha mtoto wako inaimarisha akili yake na afya yake. Na sababu nyingine pia inasaidia sana katika kutengeneza joto la mwili la mtoto linalohitajika. Tunakumbuka kwamba mtoto anapozaliwa anahitaji kupata joto zuri la mwili. Ndio maana wale wanaojifungua watoto wa kabichi au kabla ya muda wanakuwa wana introduce kwenye kangaroo method ili ya kumkumbatia mtoto ili kumpa joto la mwili. Lakini unapokuwa unamnyonyesha mtoto wako, ile inamuongezea joto la mwili linalohitajika kabisa kwa kiasi sahihi. Na pointi ya mwisho kubwa kabisa kabisa ni kuleta mahusiano mazuri kati ya mama na mtoto, mahusiano ya upendo, ya kukujali, yani ile tunasema kunakuwa na connection kubwa sana kati yako wewe na mtoto wako. Hizo ni faida ambazo mtoto atazipata na wewe utazipata. Itakusaidia pia ukiwa unamnyonyesha, itakuwa kama vile njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Lakini unapokuwa ukimnyonyesha mtoto wako mara kwa mara, itakupa na wewe ule upendo, unakuwa unajikuta tunampenda mtoto wako na mmisi akiwa mbali. Kwa jamani, kina dada ambao mna avoid kunyonyesha watoto wenu, mnasema mtawapa formula, mtawapa maziwa ya ng'ombe, mjue kwamba kuna faida na kuna hasara zake. Mtoto atumie formula na hivyo vitu vingine kama imeshindikana kabisa kwa mama kumnyonyesha, lakini as long as wewe upo na una muda, unaweza kumpa tu mtoto haki yake. Itakusaidia, inaleta faida kwako na inaleta faida kwa mtoto. Asante sana na kwa heri. Kama hujawahi kukutana channel hii ndio umekutana nayo kwa mara ya kwanza, tafadhali ninakuomba please subscribe, kisha like na umtumie rafiki yako linki hii aweze kujifunza. Usisahau kucomment kama una swali lolote, comment hapo chini kwenye comment section, nitakujibu bila wasiwasi wowote, nitakujibu vizuri. Na pia kuhusu swala hili la kunyonyesha, mwingine atasema oh, mimi na maziwa machache, maziwa hayatoki kifuani nini na nini, ndio maana simnyonyeshi mwanangu. Ukikutana na video hii, shuka kwa chini, kuna vitu ambavyo nimekuelezea, mbinu za kuongeza maziwa, vyakula na namna ya kufanya ili kupata maziwa mengi kifuani kwako. Yaani unaweza kuwa unatunza maziwa, kama unaenda kazini hadi unakamua na mtunzia kwenye chuchu lile anatumia baadaye, kwa hiyo inakuwa ni njia rahisi. Pitia hiyo somo ujue vyakula gani unatakiwa kula sana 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 ili kupata